this is Nomzi. Hii ni Roro Sports TV. Tuko hapa tunaangalia game ya Chelsea na Aston Villa. Game first half ni 1-1. So tuko hapa na mafans kadhaa. Yo, mimi naitwa Norman. Unaonaje hii game na unaitwa nani? Mimi naitwa Mzazi man. Game iko fiti. Lakini momentum ya Aston Villa iko juu kuliko game yetu. But kwa sababu midfield yetu imevunjwa. Na wewe mse mmoja hapa anatuuza. Anapea na ma blind passes, Jorginho. Huyu jamaa kuna mse anasemaga kwamba anafaa kuwin Ballon d'Or, lakini wewe mse mwenye anasema hivyo ni mpuzi. Kwa sababu huyu jamaa anapea na passes za ujinga. Na ndiye amefanya hata tukapata hiyo counter attack tumejifunga on goal. Kwa hii game ni sisi tumefunga mabao. Hao wase hawajafunga kitu. Kwa hivyo tukirudi hapo, si tumetangulia kuwafungia na tukajifungia. Hivyo basi tunaenda kuongeza tena yetu. Sasa ni sisi tu tunafunga. Hao wase wanakimbia tu. Sawa kweli. Okay, wewe umesema Jorginho ndo amekuwa akiwauza. But the best passer kwa timu yenu ni Jorginho, si ndio? Na the best defender wenyu, one of the best mwenye anafunga mabao, ma defender wenyu ndo anawafungia ma wingbacks. Ndiye ndo amejipiga OG. Sasa hapo unaweza semaje? Yeah, siwezi kataa kwamba Jorginho ni best passer, lakini ni best back passer. Si best passer wa forward passes. Wewe mseye ana pass nzuri backwards. Atusaidii. Unaona eh? Huyu defender wetu ambaye ndiye anatufungia mabao, ndio vile nimekuambia. Hiyo yenye amefunga bado ni bao, isipokuwa amefunga kwa wrong goal. Huyo defender bado yuko juu. Ni vile imekuwa bahati mbaya. Yeah. Okay, first half hivyo game. Okay, fan mwingine hapa hivi. Sawa. Okay, unaitwa nani? Mimi naitwa Konzo. So mimi ni highlight yangu ya game imekuwa hivi. Tumekuwa slow kwa transition tukienda pande yao. So most of the time unapata Aston Villa wanatu break na counters wako fit. So na hope second half tutawai. Tukipiga tu sub moja hapo mbele tuko tu sawa. Okay, ni sawa basi. Na wewe basi umechekije game? Game Aston Villa wamekuja na game plan poa. Wanajua Chelsea wana attack na nini wingbacks. Hizo sawa unapata James apewi space ya kuleta hizo macrosses midfield. Yes. Pia wame crowd. Yeah. Wanacheza na pace poa Aston Villa, lakini second half tutatua hiyo maneno. Tutarudi na game plan nzuri. Okay, na Ngolo Kante maze. Ngolo Kante alikuja wazuie hizo nini man. Mna atakio ufala. Ngolo Kante anafai kuwa nawasaidia hizo kuintercept maball nini nini hapo hivyo. Ngolo Kante job yake nini ama squeeze ni msanii? Unajua Ngolo Kante ako na kazi mingi. Kwa Chelsea sasa hii midfield yetu hakuna mwenye ako na hiyo nini ya kupeleka ball mbele. So ukiangalia hata hiyo game Ngolo Kante anataka zipeleke mbele. Jorginho na Ngolo Kante tena anataka defend tena. Sai unapata inakuwa ngumu. Alafu sai hayuko fit, ndio unajua nilitoka kwa injury. Sasa Kante hayuko fit vile. Okay, sawa basi. Na okay, January transfer window. Wewe unaona okay, Pulisic amelalisha hiyo jezi 10. Mnaonaje hapo? Mnaujua hata kinyenyu imerudi chini kusema kweli. Pulisic mnaonaje, mnaweza rudisha mtoto wenyu anaitwa Hazard ama nina wasaidia hapo kiasi? Hiyo pia inaweza kuwa poa juu Hazard at least anazoea hiyo nini? Hiyo nini ya hiyo physicality ya Premier League EPL. Juu sahi kupata mtu mwenye adui wako attack sana. Mwenye itakuwa expensive, lakini sasa hii unajua Hazard at least amezoea. Okay, sawa basi. Wacha turudi kwa ufan wetu mwenzetu tumuulize tu story ya Hazard alafu tumalizie na mzee mzima. Mimi hapo kwa Hazard nakataa. Huyo mzee wakati tulimhitaji alikataa, akazidi. Alipozidi mambo imemchachia. Hapa form kwenye alienda. Yes. Kwa hivyo hatuwezi kuwa escape route ya mtu mwenye alitukataa. Time tulimhitaji ni time tu kuwa na players. Tulikuwa na watoto wadogo wenye tunatoa academy tumebaniwa. Jamaa kaamua kuenda. Sasa saa hii sidhani kama yeye ndio solution yetu. Sisi solution tunahitaji ni finisher pale mbele mzuri. Lukaku alipokuja alitusaidia kidogo. Lakini ni kama alilemewa wakati alipata injury kwa setback. Au watu wengine wanatumiwa ku deputize. They live up to speed ya opponent na mabao tunahitaji. Kwa hivyo mtu tunahitaji hapo saa hii ni second striker. In case the main striker yuko, ni jamaa akiingia hapo anawasha kuni. Ile kuni mbaya, unaona? Lakini hatuhitaji Hazard. Hapo kwa Ngolo Kante, huyo jamaa ni kisiki. Ni jamaa ambaye tukikosa kwa timu kwa kawaida tunapoteza. Lakini mechi ya leo vile yuko tu hapo, hiyo game haijaisha. Hatujacheza. Huyo mzee anaenda ku make difference tu saa hii tukirudi second half. Vile namuona akicheza game mbili zimepita hizo.
ako sawa. Fine. Yeah. Sawa basi. Okay. Unaitwa nani? Wewe ni fan wa timu gani? Naitwa Amos, fan wa Chelsea. Game ya leo ni vitu mbili tu inafaa kufanywa. One, watoe Jorginho, watulete Kovacic ili boli iende mbele. Watoe Odoi, watulete mtu kama Ziyech. Odoi anachenga sana. Yes. Unnecessarily. Hatutaki kuishi na ball, tunataka ball iende kwa neti ya opponent. That is all. Sir, okay. I have this question for you. Coach Sai anachoma ama coach? Coach ameanza kuchoma. Anachomea mali pamoja tu. Yeah. Anavumilia Jorginho too much. Too much. Anamtolerate sana. Yeah. Mistake ana make ni player anafaa kuanzia kwa bench sahi. Ni sawa basi. Tunaingia second half, wacha tupatane second half hapa hivi full time. Tunaomba mafans wa Chelsea all the best na pia wa hiyo opponents all the best. Tupatane full time man. Yes, yes, sahi ni full time. Tuko hapa hivi soka center, sahi ni full time. Chelsea wameshinda 3-1 na tuko na mzazi hapa. Okay, tuambie. Hivyo nilikuwa nimewashow master na kuanga twiga. Mimi si mnyama na mimi si mchawi. Mimi ni mtu niko na vision eh. Nikiwaambia kitu inatokea. Unasikia eh? Mtu anashout pale ni pena na pena ni part of the game. Niliwaambia game tutafunga mabao sisi peke yetu. First half tulifunga bao. Tukawafungia, tukajifungia na tukajifungia tena na tukajifungia tena. Kuna jamaa anasema hapa ati Luku ati anakuanga choo. Labda choo ya kwao. Lakini Luku ni striker. Nilikuambia saa zile kwamba mtu tunahitaji ni finisher. Unaona venye coach ali introduce finisher. Game imeisha vizuri. Sasa Chelsea ni timu ya yule msee, unaona eh? Sisi tuko sawa. Okay, wacha tuongelee about game zenyu zinakuja next. Yeah. Okay, wacha tuongee tena za before kwanza. Out of 7 games mmekuwa na clean sheet moja. Mmekuwa vizuri, mmekuwa clinical kwa kudefend nini nini, hamjakuwa mkigwera, mmekuwa na clean sheets mingi. Kumeenda aje? Sasa hivi mna concede attacking yenu, defensive yenu maze, mbona Chalobaleo? Chalobaleo amelalisha, mmejipiga own goal. Nini defensive? Defense yetu, unajua timu yote ile ndio iweze kusucceed. Lazima midfield ikuwe strong. Ndio defense pia iride on that midfield. Midfield yetu imekuwa weak. Kwa sababu Kante, unajua yeye ndio mwamba pale. Yes. Na amekuwa na injury. Yes. Alipotoka injury hakuwa fit, hakuwa nawekwa game. So ma midfielder walikuwa nawekwa walikuwa weak. So defense ambayo inategemea sana hiyo midfield ilikuwa inapata hiyo uzito. Yes. Defense yetu nakumbuke kwamba ina mzee pale Silva. Yes. Akipata timu iko na pace inamkulia. Na hiyo ndio kitu imekuwa kihape na vijana wadogo hapa kama kina Watkins, hata umeona ametolewa kwa sababu ya hizo mbio. Yes. So hizo ndio vitu tumekuwa tuki experience, lakini unafaa ujue kwamba kila team inakuanga na lowest moment yake. Yes. Sisi kwa sasa naweza sema bado tuko ina wa lowest moment. Yes. Lakini kutafika time tupande. Lakini mimi sioni okay juu sioni mkipanda. The next game fixtures mko na Brighton, then Liverpool, then Tottenham, then Man City. So hapo hivyo mi kwangu ukiniuliza mtu yote atasema the best you can kwa hizo team tatu, the best ni 4 points, maybe mpate 3 points against Brighton na 1 point against Tottenham. Ndio maana nimesema tukata wa lowest moment saa hii. Yes. Kwa sababu nimeconsider kwamba tunaenda kupatana na timu ngumu. Mm-hmm. Na usisahau kwamba hizo timu umetaja zote, timu ambayo nimeluza against imekuwa Man City peke yake. Yes. In the first leg. Yes. Hizo timu zingine zote nimezikula. Kwa hivyo sisi kama Chelsea vile najijua, timu ambazo huwa zinatusumbua ni hizo timu ndogo. Hizo timu umetaja kwa kawaida sisi huzitandika. Yes. So siwezi kusema kwamba hata tutapoteza point pale. Huenda tukawa tuna struggle kwa hizi timu ndogo. Yes. Kwa sababu hizo timu ndogo zinakuja na ile underdog mentality. Mm-hmm. Wanakuja wanakaa nyuma. Yes. Watoke counter. Yes. Lakini zile timu ambazo zinajiona zinaweza compete, zinakuja na ile mentality ya kwamba tunaenda tukiwa attack. Sasa sisi tunakuwa kama underdog, tunakuja na counter na tunawakula. Okay, last question. Arsenal inawapea pressure ya top 4. Ni fact. Arsenal ndio inawapea top hapo pressure. Nyinyi mnaona, are you still title contenders ama pretenders? Hapo kwa Arsenal kutupatia pressure, naweza sema ni kama tenant ambaye anajaribu kucompete landlord. Unaona? Hawezi kuwa landlord. Sasa Arsenal ni kama ule tenant. Anajaribu kucompete sisi ma landlord. Hiyo position tuna unajua hiyo position tuko hapo temporarily. Yes. Position yetu ni ya pale juu. Yes. Arsenal
au wataendelea kubaki kwenye wako. Mambo ya top the table, Arsenal inafaa iachie table toppers. Na ishughulike na mambo ya top 4 peke yake. Isiongelee mambo ya juu ya ligi. Hiyo ni mambo ya sisi, Man City, labda na Liverpool. Ninyi kama nani? Ni sawa. Sisi kama Chelsea, miamba wa soka wa Europe. The inaugural UEFA Champions League Ballon d'Or winners. Sisi yani. Tunafaa tuheshimiwe. Hata ukiangalia mafans wa Chelsea saa hii vile tuko hapa, mashati tunavaa ni hizo za Ballon d'Or. Una understand eh? Sawa. Asante sana. Ni sawa basi. Tukutane, tupatane next time. Okay. Mwenzangu, umefurahia na matokeo? Nimefurahia sana. Yeah? Yeah, yeah. Tukumbushe majina. Amos. Fan wa timu gani? Chelsea. Chelsea. Yeah, yeah. Okay. Umeonaje? Umeonaje hiyo full time? Full time imekuwa poa. Kukam kwa Lukaku kumetusaidia. At least hapo mbele ana shield ball. Hata kama score direct leo amescore. Amekuwa player ambaye maopponents wamedharau sana but sisi tunamtegemea for now. Na mimi wacha ni kuambia, okay, according to people, people wanasema Jorginho ni maembe. Sini ukweli? Ni ukweli. But sasa hii umeona coach amefanya substitute, ametoa Ngolo Kante, akaacha Jorginho, si ndio? Akaleta Kovacic. Unaona? Okay, alikuwa anahitaji mabao, but alikuwa anataka pia azuie. Mbona aliacha Jorginho pale? If you are a true fan of football, mbona amaacha Jorginho? I vile nilikwambia first half, coach ametolerate Jorginho too much. Kwa sababu hakuna vile una rank Jorginho above Kante. Yes. Umbakishe kwa uwanja utoe Kante unless kuna injury. But judgment zake ziko different na zetu kama fans. Tunatarajia kwa Kante abaki, hakuna Jorginho. Kwa sababu Jorginho apande. Ngolo anajua kushika, anajua tackle zake ziko clean, hako mid falls, ana back passes kama za Kante. Kama za Jorginho. Kante ni kidhani alikuwa anatuficha miaka ama anaweza kuwa nakosea. Miaka ichezi, ni mchezaji anacheza. Yeah, yeah. Okay, for a test, nikuulize. Chelsea, give me 3 top passers wenye wanalemea Jorginho. 3. Kama uwezi sahau James, James anapiga ergo balls zenye zina kwa exact kwa kichwa ya mtu. Kovacic, hata kipo yetu anapiga passes nzuri kuliko za Jorginho. Kuliko Jorginho? Yeah, yeah. I think passer nilikwambia first half ni good passer backwards. Yeah, Jorginho ako sawa kwa hiyo. Jorginho is okay, fine. Yeah. Okay, alafu wacha tutakutana next time, si ndio? Tuongelee hapo full time. Okay, man, when unaitwa nani? Akapela hapo hivi. Lakini hii team, mimi acha tu niwaambie, kama mtaendelea kucheza hivi, hiyo Premier League sioni kama mtanasa. Pena mnategemea tu msimu mmoja. Alafu anyway, amuna score depth juu tukipiga hiyo hesabu ya Africans player kuondoka. Inaona itawapiga kitu. Sasa hii ni Jorginho anawafungia. Unaona? Jorginho anawafungia. Si pena ni bao ndio, lakini they are really struggling. Unaona? Wana struggle. Pale hakuna game. Mtu anakuja na lala tu pale pena. Unaona? Amelala pekee. Sasa nasema bana. Bana. Wacha nisaidie master wangu. Huu master anafaa ajue kwamba nyani kwa kawaida haoni kundu lake. Hawa majamaa wa Manchester ambaye huyu ni fan wake. Last season kama unaweza kumbuka vizuri. Kuna kipindi mpaka referee aliona game imeisha lakini akawaita warudi wacheze hiyo penalty. Game ya Brighton and Hove. Hiyo Bruno akakuja akafunga hiyo kitu. Sisi wenye tulikuwa tumeweka win. Unajua betting sites zilitunyima. Lakini wali ride on penalties. Kitu cha pili. Sisi kama watu wa Chelsea hatuja draft any FIFA rule ya kuweka penalty kwa games. Hiyo ni kitili draftiwa na maelite huko. Wakaamua penalty is part of the game. Na pia unafaa ujue kwamba ndio upewe penalty lazima ukuwe umechezewa vibaya ama opponent amecheza vibaya, amenawa ama amekufoul kwa box. So unakubaliana sasa hii ni pen Chelsea. Sisi sio pen Chelsea. Sisi nilimekuambia hapo awali ni machampion, tunacheza kichampion. Pena. Sasa opponent anakuwa frustrated, anatuvyoga. Okay, na wacha tu sikizane. Unajua? Okay, ngojea. Season venye mlikuwa mwanza season, mlikuwa mnashinda confidently. Hadi Tuchel akasema ati mtakuwa anaenda kubuild team ambayo anyone will fear. Lakini sasa hivi kama nyinyi ndio mnaogopa kukutana na matimu. Hiyo ni shida. Hiyo ni opinion yako. Si yangu. Ni wewe umesema sio sisi. Ni Tuchel. Sasa si wacha tukusikie Tuchel alisema
ata build team ambayo kila mtu ataogopa. Na ndio hiyo anayo. Si ukweli. Lakini kusema ukweli, Chelsea sahi. Wewe utulie wacha kupiga kelele. As I am talking now, Brighton sahi inajua iko na points moja ama tatu kwenye. Sasa ndio nakwambia kitu Tuchel alisema ndio kitu inatimia sahi. Kwa sababu sasa hizi ndio anasema kwamba tunapata penalty. Hiyo penalty kwa kawaida unapewa na opponent ambaye amekuogopa. Ndio maana anakufoul. So timu zinatuogopa kucheza fair game, zinaamua kutufoul. Na hiyo ndio timu yenye Tuchel alisema ata build. Ndio hiyo unaiona. Yaani wanatuvyoga juu wametuogopa. Wanaona watucheze rough ndio waweze kuwin ball. Okay. Na pia penalty penalty huwezi pata. Sasa nikaacha kelele man. Penalty pia uwezi pewa ukiwa kwa box yako. Yes, unapewa kwa ile box nyingine. Yes, kwa hivyo unafaa ujue kwamba penalty is part of the game na whoever wins the penalty has been fouled. Fine. Nimekubaliana na maana yako. Mazee leo tumekuwa hapa hivi soka center upande wa maji mazuri, Blancos. Tumekuwa na mashabiki wote wa Man U na Arsenal na Chelsea, lakini leo tumefocus na game ya Chelsea. Asanteni, subscribe, like, share. Yeah.